Ni wakati mzuri tena ambapo nakukaribisha kwenye kipindi chetu kizuri ambacho kinaletwa kwako siku ya leo na muda kama huu. Mungu akubariki sana kwa kushirikiana nasi katika kipindi hiki. Na siku hii ya leo kama ilivyo kawaida, tutakuwa na muda mzuri wa maombi kule mwishoni, ambapo tutakuwa tunasoma baadhi ya meseji ambazo mmezituma kupitia namba yetu ya simu ambayo itakuwa inapita hapo katika skrini yako, lakini na baadhi ya meseji ambazo mtakuwa mnazituma katika eneo letu la kuchati katika upande wa YouTube channel. Wote tutakuwa tunazitazama, na kama ilivyo kawaida hatutaweza kusoma meseji zote maana ni nyingi, lakini baada ya kipindi hiki nina muda ambao ninapitia meseji zenu na kuzipeleka mbele za Bwana kwa njia ya maombi. Kabla ya kuanza kipindi cha leo, tuombe. Baba yetu mtakatifu, Mungu wetu unayetupenda, Mungu wetu unayetujali, na kushukuru sana kwa neema uliyotupatia ya kuwa na kipindi cha siku hii ya leo. Tunapoanza kipindi hiki, naomba uweze kuwa nasi kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, anayesikiliza na anayetazama, na mimi ambaye ninaongea ukatunganishe kwa kitu kimoja. Tumia akili yangu kupitisha maneno yako, na yule ambaye anasikia ukampatie uwezo wa kuelewa. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Kwenye kipindi kilichopita tumekuwa na muda mzuri sana wa kuangalia namna tunavyokuwa kiroho, zile hatua, na nimezipatia majina ambayo wewe uliyaona tayari, ya kwamba Mkristo hakui siku moja na kufikia ile hatua ambayo Mungu anatarajia kwamba aweze kuifikia. Kwa hiyo tunakuwa tofauti kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kutoka utukufu hadi utukufu. Lengo ni kwamba usikubali kubaki pale ulipo, tamani kukua kiroho. Tumeona jinsi ambavyo hata mitume wametuandikia. Mtume Petro anasema, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa. Kuwa na tamaa ya kukua, kuwa na tamaa ya chakula cha kiroho ili uweze kukua zaidi. Lakini pia tumepewa tahadhari ya kwamba unapomwona mwenzako hajafikia hatua fulani, usimlaumu na usimkandamize, lakini kubali kumbeba kama vile mzazi au mtu mzima au mtoto mkubwa kuliko mwenzake anavyomsaidia mwenzake kukua hatua hadi hatua. Leo tuna somo zuri sana ambalo naamini ya kwamba baada ya hapa litakusaidia kukua na kupiga hatua nyingine kiroho. Kanuni za kushikilia ahadi za Mungu. Kanuni za kushikilia ahadi za Mungu. Mungu ametuahidi mambo mengi sana, na kwenye vipindi vilivyopita nimekazia sana habari ya kuzitambua ahadi za Mungu, na nikasema kwamba inakuwa ni vizuri zaidi unapoingia kwenye maombi ukiwa unazijua zile ahadi, na wakati mwingine hata kuzitamka zile ahadi inapendeza, inaleta ladha nzuri katika maombi. Maombi ni kama manukato mazuri mbele za Mungu. Kwa ili kuyanogesha zaidi na kuona matokeo makubwa zaidi, ni vizuri kutumia hizi kanuni. Lakini hoja ya msingi ni hii: unawezaje kuzitambua ahadi za Mungu? Nikasema kuwa na tabia ya kusoma neno ili uweze kuzijua zile ahadi za Mungu. Sasa unapozijua ahadi za Mungu na kuzishikilia ahadi za Mungu ni mambo mawili tofauti. Yaani kuzijua ahadi za Mungu, kuzikariri ahadi za Mungu, na kuzishikilia au kuzifanya hai katika maisha yako ni vitu viwili tofauti. Lazima uelewe hili. Mtu mmoja ambaye ni mwanasheria alimuuliza Yesu, mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamtajia. Lakini kumbuka mazungumzo ya mwanasheria mwingine tena, yeye anahitaji afanye nini ili aweze kurithi ufalme wa Mungu? Yesu akamwambia zishike amri. Yeye katika neno zishike amri akajua ni kuzikariri, na akamtajia jinsi alivyozikariri. Yesu akamtazama akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja tu, kauze ulivyo navyo uwape maskini. Nikana kwamba Yesu anamwambia kwa kuzikariri, kwa kuzijua umejua vizuri sana, lakini kuziweka katika vitendo kwenye maisha yako ni hoja ambayo imekushinda. Na leo nataka ujue ya kwamba kuzijua ahadi za Mungu, kuzikariri, kuzisoma na kuzifanya au kuzishikilia kwenye maisha yako ni jambo lingine. Unaweza ukazijua lakini usione matokeo yake kwa sababu umeshindwa kuzishikilia. Mungu atusaidie sana tuweze kulielewa hili. Sasa ahadi za Mungu ni nini? Ahadi za Mungu ni kauli ambazo Mungu ametoa kwa ajili ya kuwaongoza, kuwabariki, kuwalinda na kuwakomboa watu wake. Kwa hiyo zingatia maneno haya. Kwa kama kuna kauli yoyote ambayo Mungu ameitoa
kuna matamshi yote ambayo Mungu ameyatoa kwa ajili ya kukuongoza wewe, kwa ajili ya kuongoza watu wa Mungu, kwa ajili ya kuwabariki au kuwalinda au kuwakomboa. Hiyo ndiyo ahadi. Kwa zingatia hayo mambo: kuongoza, kubariki, kulinda na kukomboa. Mambo manne haya. Kwa kilichotamkwa na Mungu katika maeneo haya, hiyo ni ahadi. Sasa ahadi hizi kwa jinsi zilivyo zipo katika maandiko matakatifu. Nimesema kwamba ni vizuri kuzijua, maana Mungu anatoa ahadi zake kupitia maandiko yake. Lakini unapozisoma hizi ahadi, zinafunua tabia ya Mungu jinsi alivyo, uaminifu wake huyu Mungu, nia yake kwa watu wake. Zile ahadi ukiziona tu unaanza kujua, kumbe Mungu yuko hivi, tabia yake kumbe iko hivi, kumbe Mungu ni mwaminifu, kumbe Mungu ana nia katika maisha yangu, kwa wanadamu wote kwa ujumla. Ahadi hizi zinatupatia sisi waumini uhakika wa upendo wa Mungu, tena wa kudumu, na zinatupatia faraja na zinatupatia mwongozo katika msimu wa changamoto katika maisha yetu. Sasa unaanza kuona umuhimu wa hizi ahadi katika maisha yetu. Unapoingia kuomba kwa ajili ya uchumi wako, kuna ahadi. Unapoingia kuomba kwa ajili ya afya yako, kuna ahadi. Unapoingia kuomba kwa ajili ya ulinzi, kuna ahadi. Kwa hiyo, kwa lugha rahisi, ahadi za Mungu ni msingi wa imani ya Kikristo, zikikukumbusha wewe muumini kwamba Mungu ni mwenye mamlaka. Yeye ana mamlaka, ni mwenye upendo na ni mwaminifu. Ahadi hizi zinafunika nyanja mbalimbali za maisha, ikiwemo wokovu, ikiwemo ulinzi, ikiwemo riziki za kila siku, ikiwemo mwongozo wa maisha, lakini mwisho uzima wa milele. Kwa hiyo hizi ahadi za Mungu zinacheza katika haya maeneo, hizi area zote. Unapohitaji kupata jambo lolote katika maisha yako, kuna ahadi kwa ajili ya jambo hilo, na ni kana kwamba ukizijua, ukibonyeza ile button muhimu kuhusu ahadi fulani, ni kana kwamba una activate, ni kama vile unaihuisha, ni kama vile unaipa nguvu ile ahadi ili iweze kufanya kazi katika maisha yako. Kwa waumini, kushikilia ahadi za Mungu ni safari ya imani inayohitaji kumtumaini Mungu hata katika hali ngumu. Kuna saa mambo hayaendi, lakini shikilia ahadi. Mwimbaji mmoja akasema, ingoje ahadi ya Mungu huku ukiomba. Kuna namna ya kuingoja ahadi ya Mungu huku ukiomba. Kuna namna ya kungojea. Unajua, ishu sio kungojea tu, lakini unafanya nini wakati unapongojea. Hebu piga picha, una watoto ambao umewambia subirini, ninawaletea chakula, subirini nawapikia chakula, lakini wakati wanasubiria kile chakula huku wananung'unika, wakati wanasubiri chakula huku wanapigana. Huyu anasema kitakapokuja mimi ndo nitakuwa kwanza kuokota tonge, huyu anamgombeza mwenza, kwa nini uokote wewe kwanza, hata chakula kijaja mezani. Kuna kusubiri, mwingine ananung'unika, kuna kusubiri huku analalamika. Unajua, kama watoto wako wanasubiri chakula huku wanalalamika, inakudrain nguvu. Hata wewe mwenyewe mpikaji, inakupunguza nguvu wakati wewe unaendelea kuandalia chakula, huku anakusonda kidole, mama mbona hulete chakula kwa wakati, huku unaungua vidole vyako, mbona haiji, inakumaliza nguvu. Lakini hebu piga picha, umewaambia watoto wako subirini, ninawaandalia chakula. Wakati wanasubiri wanakupongeza, wanakwambia, mama tunakushukuru sana kwa kutuandalia chakula. Hakijaja lakini wanashukuru. Mama tunakushukuru sana, maana tunajua unapika chakula kizuri sana. Mama tunakushukuru kwa sababu tunajua we husemi uongo. Inakupa nguvu. Hata kama unaungua vidole, una nguvu, maana kuna huku watu ambao wanakupongeza. Vivyo hivyo katika ulimwengu wa kiroho, unapongojea ahadi ya Mungu, lazima ujue kwamba kuna viumbe wasioonekana, tumewaita malaika, lakini wana majina mengi sana, ambao wamewekwa kwa ajili ya kutekeleza kile ambacho Mungu amekuahidi. Vile viumbe sio miungu, ni viumbe walioumbwa kama wewe, wameumbwa wakutumikie wewe. Kitabu cha Ibrania sura ya 2 kinaelezea hoja hii. Wameumbwa ili wakutumikie wewe. Unapoendelea kumsifu na kumshukuru Mungu kwa uaminifu wake juu ya ahadi,
unawapa nguvu zaidi malaika wasioonekana, wanakuwa na nguvu zaidi na kumtukuza Mungu zaidi, lakini wakati huo unadhoofisha malaika wa shetani ambao wanahitaji ukate tamaa. Chunga sana unapongoja, jifunze kusubiri ahadi za Mungu. Sasa kabla ya kuenda huko kujifunza zile kanuni, nihitaji nijenge msingi wa awali uweze kujua kwamba ahadi za Mungu ni zipi, lakini pia ujue aina tofauti ya aina za ahadi za Mungu. Ahadi za Mungu zipo kwenye aina mbalimbali, kwa kila aina lazima uijue, ili unapoenda kudai ujue unadai aina gani. Kuna aina tofauti za ahadi za Mungu. Ni vizuri utambue namna zinavyoweza kumsaidia muumini katika maisha ya kila siku na kile ambacho Mungu anatarajia kutoka kwa muumini. Kwa hiyo ni two-way traffic. Mungu amekuahidi, lakini kuna kitu anatarajia kutoka kwako ambacho nimekugusia kidogo tu hapo wakati napoelezea hili somo. Kwa hiyo unapoelewa aina ya ahadi, ziko aina tofauti, ujue Mungu amekuahidi nini na Mungu anatarajia nini kutoka kwako. Sasa tuanze kuziangalia hizi ahadi za Mungu na aina zake. Kuna ahadi zenye masharti na ahadi ambazo hazina masharti. Kuna ahadi za mtu binafsi na kuna ahadi za watu wengi. Tutaziangalia moja baada ya nyingine. Nianze na ahadi zenye masharti. Ahadi zenye masharti. Ahadi zenye masharti zinahitaji kitendo au jibu kutoka kwetu ili kupokea utimilifu wa ahadi. Utekelezaji wa ahadi hizi unategemea utii wetu, imani yetu au tendo maalum. Kwa ukisikia kwamba kuna ahadi za Mungu zenye masharti, ni ahadi zile ambazo umewekewa masharti, kuna kitendo inabidi ukifanye ili utendewe, au kuna namna unatakiwa ujibu ili uweze kupokea utimilifu wa ahadi. Na utekelezaji wa hizi ahadi au ili kuweza kuzipata, kuna sehemu yetu ya utii inayotakiwa. Nitasoma baadhi ya mafungu, lakini naanza kupatia mafungu visa vichache ili uweze kuelewa jinsi ambavyo hizi ahadi zipo. Kwa hiyo Mungu ameahidi kuongea na sisi, hiyo ni mojawapo ya ahadi, lakini ni mpaka pale utakapojua namna ya kumjibu Mungu, ndipo Mungu ataendelea kuongea. Kwa hiyo Mungu anapoanza mazungumzo, ahadi yake ni kwamba Mungu ataanzisha mazungumzo, lakini ili aendelee kuzungumza na wewe, inabidi wewe uweze kuonyesha utayari wa kuendelea kuzungumza. Wako watu wengi sana wanasemeshwa na Mungu, lakini kwa vile wamenyamaza kimya, Mungu haendelei kuongea, ila ataendelea kuwaonyesha kwamba anawaongelesha. Maana yake ni nini hii? Biblia inasema, tazama nasimama mlangoni na abisha, mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake. Umeona, hiyo ni ahadi. Mungu atabisha, lakini hawezi kuingia kwako wewe mpaka umfungulie mlango. Kwa hiyo kazi yake ni kubisha, lakini ili aingie kwako sasa ni lazima wewe ufungue. Kwa hiyo sio kwamba tu ahadi inasema nitaingia kwako. Ili itimie, lazima usikie na uweze kumkaribisha. Ndiyo sababu watu walio wengi, hata kwenye maombi yetu, namshukuru Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba katika kuugua kusikotamkika. Kama maombi yetu tunavyoomba yangechukuliwa exactly tunachokutamka, kuna vitu vingi sana tusingevipata. Nakupa mfano. Mtu anaomba, Mungu naomba uweze kufungua milango ya mioyo yetu. Sio kazi yake. Kazi yake ni kubisha. Wewe ndiye unayetakiwa kufungua. Kwa unapofungua anaingia kwako. Nakupa mfano mwingine ili uweze kuelewa zaidi. Mtoto Samueli alivyoenda hekaluni, kuhani anaitwa Eli. Mungu anahitaji kuongea na Samueli, lakini Samueli hajui kuongea na Mungu. Samueli aliponyanyuka akaenda kwa mzee Eli akidhani ni Eli anamuita. Eli akamwambia, sijakuita, nenda ukalale. Akalala. Sauti ikaita tena mara ya pili, Samueli. Akanyanyuka tena akaenda kwa mzee Eli. Eli akamwambia, sijakuita, lakini Eli akajua Samueli ameitwa na Mungu. Lakini kuna namna ili Mungu aendelee kuongea, unatakiwa kujibu. Ndipo akamwambia, utakaposikia sauti ikikuita tena, sema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Ndipo aliposema vile tu, Mungu akaendelea kuongea. Mungu atakusemesha, hiyo ni ahadi, lakini ili aendelee kukuongelesha lazima ujibu. Mungu anahitaji aingie ndani ya moyo wako kwa njia ya Roho Mtakatifu.
lakini ili aweze kuingia anasema, nasimama mlangoni na abisha, ukisikia ukanifungulia, ukisikia usipofungua siwezi kuingia. Nikupe mfano mwingine kwenye Biblia, ahadi zenye masharti. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 fungu la 1 mpaka la 2 kuna maneno haya: ikiwa mtamtii kwa bidii Bwana Mungu wenu na kuzishika kwa uangalifu amri zote ninazowapa leo, basi Bwana Mungu wenu atawainua juu ya mataifa yote duniani. Baraka hizi zote zitawajia na kuwafikia kwa sababu mmemtii Bwana Mungu wenu. Ukiangalia hapo katika Torati 28 kuna baraka nyingi zimetajwa. Utabarikiwa mashambani, utabarikiwa vijijini, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo, litabarikiwa kapu lako, itabarikiwa chombo chako cha kukanda unga. Yani baraka inaenda mpaka kwenye ile sufuria unaopikia ugali, inabarikiwa popote pale unapokuwa. Lakini baraka hizi ni baraka zenye masharti, yani hazitokei tu kabarikiwa hivyo hivyo tu, unabarikiwa tu hapana, zina masharti yake. Masharti ni yapi? Anasema mtakapotii. Sasa tukija kwenye hoja ya kutii, kuna watu wanasema ya kwamba huu utii unaoongelewa hapa anataja kuhusu amri 10 za Mungu. Amri 10 za Mungu ziweke pembeni kama zilivyo, lakini kuna sheria nyingine ambazo Mungu ameziweka. Mara nyingi napenda kuziita sheria za asili. Ni kweli kuna nyingine zina mchanganyiko na amri 10 za Mungu. Mojawapo ya amri ambayo Mungu amekupatia ili uendelee kubarikiwa ni kuto kuiabudu miungu mingine, ipo kwenye amri 10 za Mungu pia. Lakini unapoidadavua utakuta amri 10 za Mungu, mimi kwa mawazo yangu mimi, amri 10 za Mungu ni muhtasari wa maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo huwezi kukuta pale kwenye amri 10 za Mungu anaidadavua sasa moja baada ya nyingine. Anaposema usizini anaishia hapo, lakini ili dadavuliwe zaidi anasema amtazamaye mwanamke kwa jicho la kumtamani amezini naye. Umeona jinsi ninavyokwenda zaidi hapo. Anaishia tu anasema kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Anapodadavua zaidi anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kuzidi cha kushindiliwa na kusukwasukwa. Hizo ndizo tunaita sheria za asili. Kwa usitarajie baraka ya kuinuliwa katika levo ya juu. Narudi tena kwenye ile fungu, ikiwa mtamtii kwa bidii Bwana Mungu wenu na kuzishika kwa uangalifu amri zake ninazowapa leo, basi Bwana Mungu wenu atawainua juu ya mataifa yote duniani. Unapohitaji Mungu akuinue pale kazini kwako, unapohitaji Mungu akuinue kibiashara, kuna masharti yake na lazima uyajue. Ni ahadi kweli, ameahidi kukuinua, lakini Mungu hawezi kukuinua kama hupendi watu wengine, maana atakapokuinua utatumia kuinuliwa kwako kuwakandamiza wengine. Masharti haya. Unapohitaji Bwana akubariki kiuchumi, anasema anahitaji akubariki ili na wewe uzidi sana katika kila tendo jema. Kwa hiyo Mungu hawezi kukubariki wewe kiuchumi ili hali anajua utazitumia fedha zako wewe kuangamiza watu, kuwaua watu, kuwamaliza maskini, yani kufanya matendo maovu. Ukiona mtu amebarikiwa kiuchumi na anatenda matendo mabaya ya dhuluma, ya kuua watu, ya kumaliza watu, kutumia pesa zake kuwashusha wengine katika vyeo vyao, na unamwona bado yuko juu kiuchumi, aliyembariki sio Bwana ila ni Shetani, kwa sababu yule mtu ni wakala wa Shetani. Sikilize vizuri, hiyo iweze kusaidia. Maana kuna watu wanauliza, mbona waovu hufanikiwa? Wanafanikishwa katika ufalme wao kwa sababu wanapewa hayo ili waweze kutekeleza majukumu ya ufalme wao, ambayo ni mauaji, ambayo ni mateso. Kwa ukamwona mtu yuko kwenye cheo cha juu, lakini kazi yake ni kukandamiza watu walioko chini yake. Aliyempa kile cheo sio Mungu, na kama ni Mungu amempa kile cheo, Mungu atampa maonyo kwa sababu ni mtu wake, kwa matendo yake mabaya anayoyafanya. Mungu atamtumia tahadhari kupitia neno lake, kupitia watu, kupitia matukio, ili tu aweze kushtuka kwamba ninachokifanya sio utume nilioitwa. Na huyu mtu akitubu akarudi, baraka ya Mungu iko pale pale, maana Mungu anatoa nafasi kadhaa kwa watoto wake. Ahadi yenye masharti. Torati sura ya 7 fungu la 12 na la 15. Fungu la 12 anasema, basi itakuwa kwa kuwa mtasikiza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, Bwana Mungu wako atakulinda agano na rehema aliyowapia baba zako. Bwana ataondoa kwako magonjwa yote, wala hata kutia ugonjwa wowote mbaya wa Wamisri ulioujua, bali atawatia wote wa kuchukiao. Hapa chini ahadi ni ya kuondolewa magonjwa,
lakini juu ni kusikiza sauti ya Bwana Mungu. Sikiliza vizuri, ahadi ya kwamba utazuiliwa magonjwa iko pale pale, lakini sharti ili uzuiliwe magonjwa uitii sauti ya Bwana Mungu wako. Sauti ipi? Yako masharti ya afya Mungu ametoa kwenye Biblia. Hayo utakapoyatii, anakuambia mimi kazi yangu ni kuzuia magonjwa. Kwa nenda ukafuatilia masharti ya kiafya Mungu aliyoyaweka. Mfano, Mungu ameweka masharti. Sharti la kwanza, mtakula miche na mbegu. Kwa mtu ambaye anatii hii sauti ya Mungu, akala mimea, akala na mbegu zake. Kuna mimea najua siku hizi haina mbegu, ile mbegu ina kazi yake. Watafiti wameonyesha kabisa kwamba kuna faida katika ulaji wa mbegu halali. Natoa tu mfano wa haraka. Mafuta ya alizeti ni mafuta ambayo yanatokana na mbegu, mimea, lakini wachunguzi wamekuja kugundua kwamba yana madhara makubwa katika miili yetu. Je, kama mafuta ya alizeti yanaonekana kwamba yana madhara, Mungu anapingana na maneno yake? Kama Mungu amesema naye kula mbegu anapata faida, inakuwaje tukila mafuta ya alizeti tunapata madhara? Yanaongeza hizo inflammations kwa sababu ya omega 3, omega 6 kuwa nyingi. Samani, Mungu hajakosea, aliyekosea ni sisi. Mungu hajatutuma tukamue alizeti. Mungu alitutuma tutumie mbegu ya alizeti. Omega 6 tunaitaka kwa ajili ya kusaidia masuala ya kinga ya mwili, lakini inapozidi kiwango inageuka inakuwa adui yetu. Inazidije kiwango? Kwa sababu unapotumia mafuta umetumia alizeti nyingi kuliko mtu aliyekula alizeti. Angalia kwamba ili uweze kupata debe moja la alizeti unakamua gunia kiasi gani, ndipo utajua kwamba tumetumia kwa kupitiliza. Lakini mtu aliyekula mbegu kama mbegu hapati omega 6 nyingi. Kwa kifupi, maana yangu ni kwamba mtu anaposema Mungu anaposema kwamba nimewapa kila mche utoao mbegu ndicho chakula chenu, ni kwamba katika mfumo wa ulaji wa mimea na mbegu zake tuna uponyaji wa magonjwa na kuzuia magonjwa katika miili yetu. Ahadi ya Mungu iko pale pale, nitazuia magonjwa yaliyowapata wa Misri, hayatakuwa juu yako. Njoo kwenye ulaji wa nyama. Mungu anapoelekeza watu wanaokula nyama, anawapatia maelekezo ya ulaji wa nyama safi na najisi. Kwa hiyo ameorodhesha kabisa kwenye Biblia, akasema wanyama hawa ndio mtakao wala, wanyama hawa hamtawala. Mungu ameweka wazi, utakapotii sauti ya Bwana Mungu wako. Maana yake ni nini? Umekula wanyama ambao nimekuelekeza ukapata magonjwa, ni kazi yangu kukuponya wewe, maana wewe umenitii. Mungu atusaidie sana. Ukija kuangalia kwenye Torati, wanyama wote ambao Mungu amesema ni haramu, ukiwatazama karibia wote wana magonjwa hatari katika mwili wa binadamu. Unapokuja kwenye wanyama ambao ni halali kabisa, ambao wanaliwa kwa uhalali, ng'ombe, kondoo, mbuzi, kuku, lakini ambao wamefugwa kwenye mazingira ambayo hayakuzingatia sheria za asili, wana madhara kwenye mwili. Umeona hapa ni kuzingatia kile ambacho Mungu amesema kote. Kwa utakuja kuniambia mchungaji, hata kama kuna wanyama ambao ni halali kama kuku, lakini na wenyewe pia wana madhara. Wenye madhara ni kuku wa aina gani? Ni kuku ambao wamefugwa kinyume na asili. Mungu amewafuga kuku wakaparue, ndio maana wana ile miguu yao ya kuparua. Mungu amewaumba kuku wana mdomo ambao unaitwa biki kwa ajili ya kuchambua chini kupata wadudu wapate omega 3 katika miili yao. Wewe umewafungia kwenye keji, wewe umewafungia ndani, unawapa pumba, unawajazia hapo mashudu ya alizeti, alafu wanakuwa na madhara. Unawajaza makemiko ili waweze kukua kwa haraka, waweze kuliwa, unapata madhara. Unamlaumu Mungu, unasingizia kwamba hata wanyama sahihi nao pia wana magonjwa. Umevunja kanuni ya asili, sivyo walivyoumbwa hivyo, kwa bado umeivunja kanuni ya Mungu. Ahadi zenye masharti. Toba, mtu anasamehewa kwa masharti. Usije ukasema ukitenda dhambi unasamehewa automatic. Ahadi ya Mungu ni kwamba nitakusamehe makosa yako, lakini ina masharti. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya kwanza fungu la 9 anasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Hebu angalia hilo andiko jinsi lilivyo. Sharti ni nini? Tukiziungama dhambi zetu. Usipoungama hakuna msamaha. Umeona jinsi inavyokwenda hapo? Kwa hiyo unataka msamaha wa dhambi, ungama, kiri.
Kama unataka kumfunga Mungu, ikiwa anafungwa, naongea kwa jinsi ya kibinadamu, kama unahitaji kumbana Mungu mahali ambapo hawezi kutoka, ungama. Hana choice, lazima akusamehe, maana ameahidi. Je, unaweza ukasema, mchungaji, na zile dhambi ambazo huenda hatuzikumbuki? Maana amesema tukiziungama dhambi zetu. Kuna dhambi ambazo hatuzikumbuki, ndio zipo. Na yeye unafanyaje? Unaungama pia, unaungama hata ambazo huzijui. Unaungamaje dhambi ambayo ulikuwa huijui? Nakupa mfano wa maungamo. Sasa niko mbele za Mungu, ninaungama dhambi zangu. Nakupa mfano. Baba Mungu, ninakuomba uweze kunisamehe dhambi zangu ambazo nimekukosea. Nimeiba zaka na sadaka yako, niliichukua kwa makusudi, moyo wangu unaumia, naomba uweze kunisamehe na nitakurudishia ile zaka. Lakini pia Mungu wangu, nisamehe dhambi zote ambazo sizijui na nimezisahau, naomba unisamehe. Tayari umeshamuingiza Mungu katika eneo ambalo hana namna, inabidi ya kusamehe. Kwa nini? Umeshamwambia kuna dhambi ambazo hukumbuki. Kwa hiyo upande wa Mungu ahadi yake ni kwamba atakusamehe dhambi zako zote, zile ambazo umezitaja na zile ambazo huzikumbuki. Yeye hana namna, hana choice, inabidi akusamehe. Mgogoro unakuwa kwako, huwa unasamehewa, lakini na wewe hujajisamehe. Kwa kila wakati ukiingia kwenye toba, unakumbuka zile dhambi, unazikumbuka. Wakati Mungu alishakusamehe. Mungu anasema, kama vile mashariki na magharibi visivyokutana, na dhambi zenu sitazikumbuka tena. Ahadi ya msamaha wa dhambi ina masharti. Sharti ni wewe uungame. Sharti lazima pamwagike damu. Pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo. Ndio maana zamani walikuwa wanatumia kafara ya wanyama, ng'ombe, kondoo, mbuzi, njiwa, hata mimea ilikuwa inatumika. Divai ilikuwa inatumika kama ishara ya damu. Lakini leo tuna damu ya Yesu Kristo. Ukimwamini Yesu Kristo umesamehewa dhambi zako. Ahadi zenye masharti zinatukumbusha umuhimu wa kuishi maisha ya imani na utii, kuunganisha matendo yetu na mapenzi ya Mungu ili kupokea baraka zake. Wakati niko pale Mwenge, nilikuwa nafundisha somo la baraka ya Obedi Edom, jinsi ambavyo alibarikiwa. Tukagundua jambo moja, ya kwamba wakati mwingine Mungu anatamani ya kubariki, lakini anafungwa na hili. Daudi, kumbuka, alimwambia Mungu, umelifanya neno lako kuwa juu kuliko jina lako. Maana yake ni kwamba Mungu hauwezi kubariki anyway kama ile baraka ina masharti, kama ile ahadi ina masharti. Kwa hiyo ili kukusaidia wewe, anakutengenezea mazingira ya wewe kutenda tendo la imani ili aweze kukubariki. Kwa hiyo akakujengea mazingira ya kutoa zaka ili akubariki. Haina maana kwamba zaka, unapotoa zaka ni ili ubarikiwe, ila ni mojawapo ya matakwa ya kutimiziwa ahadi ya kulindwa katika biashara zako. Humhongi Mungu, ila ni ahadi yenye masharti. Tunatoa zaka kwa vile tumebarikiwa tayari. Yaani Mungu hawezi kudai zaka ambayo hajakubariki. Ndio maana inaitwa ni sehemu ya 10 ya mapato yako. Ina maana ulipata kwanza, ulibarikiwa kwanza, ndipo uweze kutoa. Kwa hiyo Mungu anahitaji akuongezee tena, lakini anatafuta ground ya kusimamia. Hata na shetani anafanya hivyo hivyo. Shetani na yeye anapohitaji apitishe laana, lazima angalie kuna nini umekifanya ili uweze kulaaniwa. Umedhulumu watu, umewaibia pesa zao. Kama wewe ni bosi kwenye ofisi, kuna watu umewadhulumu, ili laana ikutandike. Shetani anaangalia ground, anaangalia simamie wapi. Anakuta kuna mtu umemdhulumu pesa zake, laana itakupiga. Maana Mungu akikulinda wakati umedhulumu, pale kuna kitu tena kinafuata. Mungu sio mwenye haki. Ili uweze kumbariki mtu, lazima awe amesaidia maskini, yatima na wajane. Kwa Mungu anakutengenezea mazingira ya mhitaji, anakuja kwako ili akubariki. Mungu atusaidie sana. Ili Mungu aweze kuokoa mahali fulani, anasema kwamba nami nikaangalia, nikatafuta, ili niweze kuona mtu ambaye atasimama mahali palipobomoka, ili nisije nikaipiga nchi. Ina maana nchi imepigwa na laana, mwisho Mungu anasema natafuta namna ya kumuokoa, natafuta njia ya kuokoa taifa hili. Lakini kama nikipata muombaji mmoja tu ambaye atasimama kwa niaba ya Tanzania,
atasimama kwa niaba ya mkoa, atasimama kwa niaba ya familia, ili niweze kuiokoa familia yao, maana tayari imeanza kupigwa na malaana na mimi nawahurumia. Lakini ili nitimize ahadi ya kuwaokoa, ajitokeze mtu mmoja ambaye ataomba kwa niaba ya familia, ataomba kwa niaba ya kanisa, ataomba kwa niaba ya kikundi fulani. Mmoja tu asimame. Ahadi zenye masharti. Kuna ahadi ambazo hazina masharti. Ni zipi? Ahadi zisizo na masharti ni zile zilizotolewa na Mungu peke yake, zisizohitaji tendo au sharti lolote kutoka kwetu ili kutimia ahadi hiyo. Kwa hiyo kuna ahadi ambazo hazitaki masharti. Hizi zinategemea uaminifu wa Mungu tu, wala sio uaminifu wangu mimi. Mungu atusaidie sana. Zenye masharti, kuna sehemu natakiwa mimi nifanye kitu changu fulani. Zisizo na masharti zinategemea 100% upande wa Mungu. Nakupa mfano. Ulinzi wa Mungu wakati wa umelala usiku ili usife, unamtegemea Mungu kwa 100% zote, maana hujui chochote. Ni Mungu kwa 100% zote. Hiyo haina masharti. Mfano mwingine upo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 9 fungu la 11, ambayo wengi mnafahamu sana stori ya Musa, ya Nuhu, samahani. Mungu anasema hivi, nafanya agano langu pamoja nanyi, kamwe viumbe wote hawataangamizwa kwa gharika ya maji, wala haitakuwepo tena gharika ya kuharibu dunia. Inategemea tafsiri unayoitumia wewe kusoma, lakini Mungu anatoa agano au ahadi ya kwamba hataangamiza dunia yote kwa gharika. Kwa hiyo hata kama mvua inyeshe kiasi gani, haitatokea tukapata gharika inayokumba dunia yote. Kwa hiyo ni namna gani hicho kitendo kinatokea tusipate gharika ya dunia nzima? Haitegemei wewe, inategemea Mungu, maana ameahidi. Hiyo ahadi haina masharti. Mungu alitamka yeye mwenyewe. Kwa sababu ametamka yeye mwenyewe na yeye ni mwaminifu, haitatokea tukapata mafuriko ya dunia nzima. Haiwezi kutokea. Na haitatokea hata siku moja kando ya yeye mwenyewe pakatokea tukio ambalo litaangamiza dunia yote pasiwepo na mwanadamu hata mmoja. Yaani hata kama pawe na nyuklia, hata kama pawe na nini, haitakaa itokee dunia yote iangamizwe mara moja, watu wote wakapotea wote. Haitatokea hiyo. Kunaniuliza swali, na ile ya siku za mwisho kaisome vizuri. Siku ya mwisho dunia ikiangamizwa, kuna watu watakao baki watakatifu. Mungu ameshaahidi hiyo, hawezi kukiuka. Ahadi ambayo haina masharti ni ahadi ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Yaani hiyo haijalishi, aliahidi na akazaliwa. Isaya 9:6, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Alipoiahidi hiyo ahadi, haijalishi tumuombe au tusimuombe, Yesu alizaliwa. Ni kama ahadi ya ujio wa Yesu mara ya pili, atakapokuja tena kuchukua watu wake. Atakuja, yaani upende usipende, anakuja. Hiyo haina masharti. Kwa kuna ahadi kadhaa ambazo hazina masharti. Zipo. Nakupa tu mfano. Wakati Paulo anamwelezea Mungu wa kweli jinsi alivyo, anasema kwake yeye tunaishi, yani ndio uwepo wetu. Kwake yeye tunatembea. Kwa hivi unavyoona mimi napumua hapa, anayesababisha nipumue ni Mungu. Kuna lijambazi sasa hivi tunavyoongea linajipanga kwenda kuiba, lakini linapumua. Anayesababisha lijambazi lipumue ni Mungu. Kwa hiyo haina habari kwamba yeye ni jambazi au huyo anayeongea hapa ni mhubiri wa Injili. Yaani mimi ambaye ni mchungaji na jambazi wote tunapewa uhai na Mungu. Hiyo ni ahadi ya Mungu kwamba wenye mwili wote atawapa uhai. Ni ahadi yake. Haina masharti. Ahadi nyingine ambayo haina masharti ni ile ambayo Mungu anasema maadamu mbingu na nchi zipo, kutakuwepo na wakati wa kuvuna na wakati wa kupanda. Kwa lugha nyingine, mvua zitanyesha. Ndio maana Yesu anamwambia baba yenu anawanyeshea mvua wema na wabaya. Yaani utoe zaka usitoe zaka, mvua itanyesha na mimea itaota. Ndio maana pakiwa na muhindi ambao umedondoka mlangoni mwako, ukakaa muda mrefu hujakanyaga kwenye huo mlango na mvua ikanyesha, huo muhindi utachipua na utaota. Kwa sababu ni ahadi ya Mungu kutoa uhai kwa hivyo viumbe. Hiyo ahadi haina masharti. Kwa usije ukachanganya mafaili hapo. Haina masharti. Najua unaweza ukasema sasa, mchungaji, inakuwaje kuna wakati mwingine kuna watu wanapata laana
katika biashara zao, katika kazi zao, kama matokeo ya kuto kumtii Mungu. Hiyo ni hoja nyingine, ni mashambulio, kwa sababu eneo lako la kiuchumi ni kambi ya jeshi ya Mungu. Kwa hiyo shetani anaishambulia hiyo. Ulinzi wa Mungu ukiondoka, shetani anaishambulia ili usiweze kufandi au kusapoti ufalme wa Mungu. Kuna ahadi za ulimwengu wote, lazima uzielewe. Kuna ahadi za ulimwengu wote. Ahadi hizi zinapatikana kwa watu wote bila kujali muda, mahali au asili ya kitamaduni. Ahadi za ulimwengu wote zinaonyesha upendo wa Mungu kwa wanadamu wote na nia yake ya kuwapa baraka. Mfano wake nimekupatia ile ya mvua, inaangukia hapo pia, ya kwamba inaangukia kwenye zisizo na masharti, lakini pia na za ulimwengu wote, lakini pia na wokovu. Kitabu cha Waefeso sura ya 2 fungu la 8 na la 9 anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, na hii sio na huu si utokanao na nafsi zenu, au haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu au ni zawadi ya Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Wokovu ni kwa wote. Ndio maana wale ndugu zangu ambao hawajaelewa hili, wanaamini watu wanaokolewa kwa kujiunga na kanisa fulani au dhehebu fulani. Kwa mfano, hapo zamani kanisa Katoliki liliaminisha watu ya kwamba huwezi kuokolewa mpaka uwe Mkatoliki. Kwa kama wewe sio Mkatoliki huwezi kuingia mbinguni. Ni kosa kubwa. Hawa watu ambao hawaelewi hili, utapata pressure. Mungu akikuchukua mbinguni utapata pressure. Maana utakutana na watu ambao sio wa dhehebu lako na wameingia mbinguni. Utaanza kujiuliza, hivi Mungu ilikuwa kuwaje? Mungu anakuambia, nilitoa ahadi hii ya kwamba yeyote atakayemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo mtu anaokoka. Kinachofuata cha pili ambacho watu wanakichanganya sana ni kwamba baada ya wokovu ambao unatolewa bure, Mungu anakupa zawadi ya Roho Mtakatifu ambaye anakufundisha kuingia kwenye kweli yote. Kwa usije ukachanganya kuokolewa na kuingia kwenye kweli yote. Kuokolewa ni kweli, lakini sio kweli yote. Kwa hiyo kweli yote ni hatua kwa hatua. Ndipo katika wokovu huu sehemu ya pili, ndipo unaanza kuelewa ubatizo wa kuzamisha ndani ya maji ambao ulikuwa hujui, lakini mara ya kwanza ulimwamini Yesu Kristo nawe ukaokoka. Kwa hiyo ulikuwa hujui habari ya ubatizo wa kuzamisha ndani ya maji, ulizoea ubatizo ule mwingine kwenye kanisa lako ambalo ulipokea wokovu kule kule. Wokovu uliopokea kule Lutherani ni sahihi kabisa, wala hujakosea. Uliopokea ni sahihi kabisa. Mungu anakupa mafunuo baada ya kupokea wokovu. Sasa Mungu anakupa mafunuo ya ubatizo wa kuzamisha ndani ya maji. Ndio maana kuna watu ambao wataingia mbinguni na hawajabatizwa kwa maji mengi. Kwa nini? Walipopokea wokovu ule wa kwanza hawakupata ujuzi wa wokovu endelevu ambao ni kuelewa ubatizo, na wakafa kabla hawajajua ukweli kuhusu ubatizo. Wale ni raia wa mbinguni. Ila wewe ambaye umeokoka kule kwenye kanisa lako kule Katoliki kule kupitia karismatiki kule Lutherani kule Anglican. Kumbuka Mungu hana madhehebu. Kwa hiyo akakufunulia kule ulipo, ndipo katika uokovu ulipopokea tu, maana ni si kwa matendo bali ni kwa imani. Mungu akakupa mafunuo ya pili kuhusu batizo, akakupa mafunuo kuhusu zaka. Anakutarajia uishi kulingana na mafunuo unayoyapata baada ya kuokolewa. Mungu atusaidie sana. Ulikuwa hujui kuhusu sabato ya kweli, ukaanza kuijua. Hayo ni mafunuo Mungu amekupa baada ya kuokolewa. Cha kwanza ni kuokoka kwanza, ndipo haya mengine yanafuata. Ukishika sabato kabla hujampokea Yesu, unaenda motoni. Sabato haiokoi. Sabato ni matokeo ya kumpokea Yesu. Ndio maana Wayahudi wameshika sabato sana, lakini hawaendi mbinguni mpaka wampokee Yesu. Kwa hiyo kuna ahadi za ulimwengu wote. Yeyote anayempokea Yesu anaokolewa. Haya mengine yanafuata sasa kama kuukulia wokovu. Ahadi nyingine ambayo ni kwa ulimwengu wote ni kile kitendo cha Mungu kuwa kote wakati wote. Yaani haijalishi uko wapi, mpaka pale kwa mganga wa kienyeji ulipo, Mungu yupo. Sina maana mganga ana Mungu, ila Mungu yuko hilo eneo. Yaani kitendo cha Mungu kukosekana hapo. Daudi anasema niende wapi nijifiche na uso wa Bwana? Hata nikienda kuzimu Bwana ananiona. Yaani popote Mungu yupo. Unapigiwa ramli hapa, Mungu yupo. Ndio maana kuna saa kuna kitu kinakusemesha moyoni. Hivi na wewe unajibu unapiga ramli. Hivi na wewe unachanjwa. Kile kinachokusemesha sio akili yako, ni uwepo wa Mungu. Lakini Mungu hazuii uhiari wako wa kwenda kupigiwa ramli au kuchanjwa. Ile ni uhiari wako. Mungu haingilii maamuzi yako. Mungu haingilii uhuru. Lakini Mungu yuko pote wakati wote na kwa watu wote. Ukishaelewa hili, hii ahadi ni ya wote.
Ndio maana mahala fulani anasema kila aliitaye jina la Bwana ataokoka. Mungu atusaidie sana. Kuna ahadi binafsi. Kumbuka tunaenda taratibu ili ukiingia kwenye maombi ujue unasimamia wapi. Kuna ahadi za kibinafsi. Ahadi za kibinafsi ni zile zilizotolewa maalum kwa watu au makundi, mara nyingi zikiwa na kusudi au wito wa kipekee. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 fungu la 2 anasema, nitakufanya wewe kuwa taifa kuu au taifa kubwa, nitakubariki, nitalifanya jina lako kuwa kuu, nawe utakuwa baraka. Hapa anamwahidi Ibrahimu. Sasa najua kuna ile ya kusema ahadi zote kwenye Biblia ni za kwetu, lakini huwezi kudai ahadi hii, maana wewe sio Ibrahimu. Hii ni ya Ibrahimu. Na kwa wale ambao Mungu anawasemesha, Mungu amekupa baraka au neema ya kuisikia sauti yake. Kuna saa Mungu anakupa ahadi ya kwako wewe, specific, ni ya kwako, na sio ya watoto wako na wala sio ya mtu mwingine, ni ya kwako wewe. Mungu anakusemesha wewe, anakupa ahadi, anakwambia nitakutoa hapa, na kweli anakutoa. Sasa Mungu anaposema nitakutoa hapa, na mko wengi pale kazini na kuna msukosuko umewakumba wafanyakazi kama 10-15, na unatarajia kwamba wenzako watatoka katika lile sekeseke kwa sababu tu ya wewe huko hapo umekosea. Kama Mungu alikusemesha kwamba atakutoa wewe, atakutoa wewe, sio wale. Kwa hiyo ni ahadi ya kwako. Angalia hii tena kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ya 7 fungu la 16. Mungu anamwahidi Daudi, nyumba yako na ufalme wako vitadumu milele mbele zako, kiti chako cha enzi kitathibitika milele. Hii ni ya Daudi, sio ya kwako. Ndio maana mpaka leo Daudi hajakosa mtu kwenye kiti cha enzi mpaka leo, na mwakilishi wa nyumba ya Daudi mpaka leo ni Yesu Kristo, mwana wa Daudi. Hii ni ahadi ambayo Mungu alimpa. Ndio maana hata unakuta wakati ule Mungu anapojaribu, wakati wameasi, wafalme wa Israeli wameasi, ni kana kwamba wanakwenda kumalizwa wote, unasikia Mungu anasema nitambakishia Daudi mzao mmoja. Kwa hiyo wakati ule, ile ni ahadi kwenye ukoo wa Daudi, sio ya kwako wewe. Kwa hiyo ni ahadi binafsi. Ahadi za kibinafsi zinaonyesha jinsi Mungu anavyojali maisha ya kila mtu na tamaa yake au na mahitaji yake ya kuongoza safari ya kipekee ya kila muumini. Wakati mwingine ingia kwenye maombi, umuulize Mungu akufunulia ahadi yako binafsi. Wewe una ahadi gani wewe mbele za Mungu? Mungu atusaidie sana. Sasa katika muda uliobakia, dakika chache, hebu tuangalie kanuni za kushikilia hizi ahadi. Sasa ahadi za pamoja, ahadi binafsi, ahadi moja moja. Unapotazama zile zenye masharti na ambazo hazina masharti, unaweza ukasema, mchungaji, kuna saa ninaona ahadi za masharti zile pale tap, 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 ziko hapo, lakini kijitazama katika maisha yangu nimevunja zile kanuni, masharti yake nimeyavunja. Nafanyaje ili niweze kuzipata hizi ahadi hata kama ina masharti na mimi nimevunja masharti? Kumbuka nimekuambia tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki. Ungama, kiri makosa yako, mwambie Mungu akusamehe. Mungu anapokusamehe unasimama mbele za Mungu kana kwamba hujawahi kutenda dhambi. Ndio maana mojawapo ya ahadi ya Mungu inasema, kama vile mashariki na magharibi visivyokutana, na dhambi zenu sitazikumbuka tena. Unapoungama, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata tuondolee dhambi zetu au zote na kutusafisha na udhalimu wote. Ina maana kwamba ahadi yenye masharti inaweza kuwa yako kwa njia ya ungamo na toba. Maana unapoungama na kutubu, damu yake Yesu inatusafisha udhalimu wote. Chochote ulichokitenda, unasimama mbele za Mungu kana kwamba hujawahi kutenda dhambi. Ndio maana tunahitaji sana nguvu ya damu ya Yesu. Ndio mojawapo ya umuhimu wa nguvu ya damu ya Yesu katika maisha yetu, maana inatuosha na kutuondolea mikosi yote. Sasa umeungama, ahadi na masharti, na ulivunja, mikosi imekupata na umeungama. Unasimamaje ili uweze kuipata iwe ya kwako katika maisha yako? Namba 1, kanuni ya kwanza ni imani na kumtumaini Mungu. Kanuni namba 1, imani na kumtumaini Mungu. Imani ni msingi wa kushikilia ahadi za Mungu, kwani inahitaji kuamini kile ambacho hatuoni bado. Kumtumaini Mungu kwa vile alivyo kuwa ni mwaminifu na mwenye uwezo wa kutimiza neno lake. Kwa hiyo hoja hapa, ili uweze kuipata hii ahadi, imani kwa Mungu, sio imani kwangu, ni imani kwa Mungu.
Ndio maana Petro alipomuuliza Yesu, je, umeuona mtini ulioulaani ya kwamba umenyauka? Unakumbuka ile tukio Yesu aliposema yasipatikane matunda kwako tena, mtini ukanyauka kuanzia jani hadi shina. Petro kesho yake alipoona akamwambia, mwalimu, umeona mtini ulioulaani umenyauka, nikana kwamba nasi tufanyeje ili tuweze kukausha mitini hii hadi itimie? Yesu akasema, mwamini Mungu. Imani kwa Mungu ni kanuni ya kwanza ya kushikilia ahadi. Imani kwa Mungu maana yake ni nini? Mungu ni mwaminifu. Aliahidi amenisamehe, na shukuru amenisamehe. Aliahidi ya kwamba ananiona kana kwamba sijawahi kutenda dhambi. Ninaamini Mungu anachosema ni cha ukweli, kwa hiyo atanitimizia ahadi. Sio kile ninachokiona. Unaweza ukaona ahadi kama haijatimia. Kuona ahadi haijatimia haina maana kwamba Mungu hataitimiza. Ni macho yako ya mwilini ndio hayaoni. Endelea kushikilia ahadi za Mungu. Waebrania 11:1 fungu letu ambalo hata kipindi kilichopita tulisoma. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tunaposema imani inakusaidia kushikilia ahadi, haina maana kuna kitu unachokiona kwa damu na nyama, ila unakiona kwa jicho la imani. Unamwona mtoto wako akiwa amefanikiwa, maana Mungu amesema atakuwa kichwa na wala sio mkia. Na unaona kuwa kichwa ni zaidi ya kushika namba 1 darasani. Anaweza asishike namba 1 darasani, lakini ahadi ya Mungu ikatimia baada ya kumaliza masomo, akapata kazi kuliko hata yule ambaye alikuwa anashika namba 1 darasani. Unaona jinsi ilivyo hapa. Shida ni kwamba tunahitaji tuone ile ahadi sasa hivi imetimia, sasa hivi amekuwa namba 1 darasani. Kufanikiwa darasani sio kufanikiwa maisha. Zingatia sana. Kupata A darasani sio kupata A kwenye maisha. Ni vitu viwili tofauti. Ahadi ya Mungu iko pale pale, lakini anaweza akaitimiza kwa staili ambayo hukuitarajia. Kwenye kitabu cha Life Sketches ukurasa wa 196 mwandishi anasema maneno haya: hatuna cha kuogopa kwa siku zijazo, isipokuwa tutasahau jinsi Bwana alivyotuongoza na mafundisho yake katika historia yetu ya zamani. Huna kitu hata kimoja ambacho unasema Bwana alinitendea. Kama alikutendea, atakutendea. Kanuni namba 2, kuelewa neno la Mungu. Ili uweze kushikilia ahadi ya Mungu, lazima uelewe neno la Mungu. Kuna watu wanamlaumu Mungu hajatenda, kumbe wao ndio hawajaelewa neno la Mungu. Mungu atusaidie sana. Nakumbuka waanzilishi wa kanisa la Wasabato walitafsiri unabii wa Danieli. Wakaona kwamba Yesu anakuja. Wakina William Miller wale wakati huo walikuwa sio Wasabato, walikuwa ni Waadventista, wana marejeo kwa lugha nyingine. Wakatafsiri unabii wa Danieli, wakaona ya kwamba Yesu anakuja mwaka 1843 kwa mara ya kwanza. Wakagundua pia wamekosea, wakapiga mahesabu vizuri, wakaona ni 1844, na yenyewe pia wakagundua kwamba wamekosea. Kumbe kilichokuwa kinafanyika mwaka 1844 sio Yesu kuja, ila ilikuwa ni huduma ya kutakasa patakatifu. Kwa hiyo wakawa disappointed wengi, wakaacha imani kwa sababu watu waliuza mashamba yao, wakaamini ya kwamba Yesu anakuja 1844. Watu wakaacha kazi zao, watu wakaenda kujikusanya sehemu moja, lakini tarehe ile imefika na Yesu hajaja. Waliokuja kusoma vizuri Biblia wakagundua kwamba walielewa vibaya neno la Mungu. Kumbe ile tarehe kulikuwa na tukio lingine linafanyika, lakini sio. Kwa hiyo kuna wakati wewe mwenyewe kwa kuto kuelewa neno unadhani ahadi haijatimia, kumbe imetimia. Au unadhani ahadi inatimia kwa namna hii, kumbe inatimia kwa namna nyingine. Nakupa mfano. Wakati Hezekia amemwomba Mungu amponye jipu lake, alikuwa na jipu kubwa baya, na Mungu akamwambia utakufa. Hezekia akaomba, maana ahadi ya Mungu ni kwamba mkiomba nitawasikia. Akajibiwa. Nabii Isaya akaja akamwambia Hezekia, Mungu asema hivi, hutakufa. Mungu amekusikia. Lakini akasema chukua mkate wa shairi weka juu ya jipu. Kibinadamu tungedhani Mungu alivyotamka tu kwamba hutakufa utapona, jipu lingepotea. Lakini akasema chukua mkate wa shairi. Kuna saa umemwomba Mungu akuponye na ahadi yake imetimia. Ulidhani atakuponya kwa muujiza, kumbe anakuponya kwa kupitia dawa. Kuna siku alikuponya kwa muujiza, ukadhani ndio tendency yake, ndio kawaida yake. Ili kupokea ahadi lazima uelewe neno la Mungu. Ahadi za Mungu zimefunuliwa katika neno lake. Kwa hiyo ni muhimu kusoma na kuelewa maandiko na kuzijua ahadi zake.
Hii itakusaidia kuimarisha imani yako, maana umeelewa ahadi ya Mungu jinsi ilivyo. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 fungu la 16 mpaka 17 anasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Elewa, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza. Kwa neno la Mungu linaongoza. Ina maana kwamba kama wewe unahitaji uweze kushikilia ahadi ya Mungu, neno la Mungu limesemaje? Kwa hiyo elewa, je, ahadi ni ya masharti au sio masharti? Inakutaka utubu na kuungama au inakutakaje? Inakutaka ufanye kitu ili itokee au ikoje? Jifunze neno la Mungu uweze kulielewa vizuri. Soma Biblia mara kwa mara, na omba mwongozo wa Roho Mtakatifu ili upate kuelewa zaidi ahadi za Mungu na jinsi zinavyohusiana na maisha yako ya kila siku. Unaombaji mwongozo wa Roho Mtakatifu? Watu wanatarajia kwamba Roho Mtakatifu atashuka tu pop akwambie nimekuja kukuongoza. Hapana, omba, tamka kabisa, ninaomba uongozi wa Roho Mtakatifu kwa habari ya mwanangu kwenda shule. Ninaomba Mungu anisaidie niweze kuelewa katika biashara yangu inapokwenda kuwekeza. Je, ni sawa au sio sawa? Unahitaji ujue matoleo yako, labda ya sadaka yako iende wapi vizuri. Zaka haina mjadala, imeshaelezwa inaenda wapi. Lakini sadaka, kwa mfano zile ambazo tunasaidia maskini, natoa mfano huo. Kuna sadaka za kwenda makanisani, kuna sadaka za kusaidia watu mbalimbali. Muulize Mungu, atakuelekeza vizuri. Lakini kanuni ya 3, subira katika kusubiri. Muhimu sana hiyo. Subira katika kusubiri, hiyo ni kanuni. Ahadi nyingi za Mungu zinakuja na kipindi cha kusubiri, kinachotufundisha uvumilivu na kumtegemea yeye. Kusubiri kuna jaribu imani yetu. Naposema kujaribu, namaanisha kutesti, sio kutempt. Kujenga uvumilivu na kukomaza tabia yetu. Kuna vitu ambavyo Mungu anahitaji atupatie, lakini tabia zetu bado zina kasoro. Kwa hiyo inabidi Mungu atuingize katika subira, na katika kusubiri kuna kuchongwa, kuna kutengenezwa ili tuweze kufaa kuipokea ahadi. Kuna ahadi nyingine itapokuja saa ile ile hatujatengenezwa, tutaiharibu. Ili uweze kuipokea ahadi, kuwa na subira. Ibrahimu alishindwa kusubiri, akafanya haraka, akamleta Ishmaeli. Matokeo yake tunayaona mpaka leo. Kanuni ya 4 ili kupokea ahadi za Mungu au kuzishikilia ni utii kwa mapenzi ya Mungu. Mungu anapokuongoza kwamba inakubidi ufanye hivi, fanya. Niliwapatia mfano kwenye somo lililopita juu ya rafiki yangu mmoja ambaye alipata ajali ya gari, nyanga kabisa. Lakini kabla ya kupata, alisikia sauti ya Mungu ikimsemesha, akaitii. Kuna saa Mungu anakuambia nenda kanisani, nenda, acha kuzurura. Mungu anapokuambia soma Biblia, soma Biblia. Mungu anapokuambia usiibe pale ofisini, dili limekuja kabisa, lina pesa za nje, Mungu anakuambia usiibe, maana kuna laana ndani yake. Unaweza ukapata pesa za haraka, lakini zina maumivu ndani yake. Yohana 14 fungu la 15 anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hiyo mtii Mungu. Tafuta kumtii Mungu kwa maagizo yake kila siku, ukitambua kwamba utii unatuleta karibu na utimilifu wa ahadi zake. Kanuni ya 5, kuvumilia wakati wa majaribu. Kumbuka ile ya subira, lakini kuna kuvumilia wakati wa majaribu. Majaribu na changamoto zinajaribu uthabiti wetu na kuimarisha imani yetu kwa Mungu. Uvumilivu hujenga tabia na kutuandaa kupokea utimilifu wa ahadi za Mungu. Nimewaambieni kuna baadhi ya ahadi za Mungu ambazo zikitekelezwa kabla hatujachongwa, tutaziharibu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine inakubidi uweze kuwa mstahimilivu, kuwa mvumilivu, acha haraka. Kubali kupitishwa katika shule ya Mungu, zile process. Na mwangalia mfalme Daudi, hakupata utawala ufalme kienyeji. Alitiwa mafuta akiwa mdogo, lakini alipitia uzoefu mgumu kabisa. Kumbe ulikuwa unamwandaa kuwa mtu bora hapo baadaye. Kitabu cha Yakobo sura ya 1 fungu la 12 anasema, heri mtu yule astahimilie majaribu, maana akikubaliwa atapewa taji ya uzima Bwana aliyowaandalia wampendao. Kumbe kuna taji ya uzima, lakini itakubidi upitie wakati mwingine majaribu. Kanuni ya 6, shukrani na sifa. Hii nimeisema sana.
Shukrani hubadilisha mtazamo wetu kutoka kwa yale tunayokosa kwenda kwa yale ambayo Mungu amekwisha kutupatia. Narudia tena. Shukrani hubadilisha mtazamo wetu kutoka kwa yale tunayokosa kwenda kwa yale ambayo Mungu amekwisha kutupatia. Malalamishi yanatuonyesha zaidi kile ambacho tumekosea, kile ambacho hatuna. Shukrani inatuonyesha zaidi kile ambacho Mungu ametupa kuliko kile ambacho hatuna. Unapokuwa na uwezo wa kushukuru zaidi, unavuta kile ambacho huna kinakuja. Unapokuwa mtu wa kulalamika zaidi, unapoteza hata kile ulicho nacho kinapotea. Unabaki kuwa mtu aliyekosa siku zote. Wathesalonike wa kwanza 5:18 anasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kuza moyo wa shukrani kwa kumshukuru Mungu kwa ahadi zake na kumsifu kwa wema na ukuu wake. Kanuni ya 7. Tumaini lenye matarajio. Tumaini lenye matarajio. Tumaini hutuimarisha na kutufanya tusubiri kwa imani ahadi za Mungu. Tumaini linatusaidia kubaki imara au thabiti, tukitazamia kwa matumaini yale Mungu atakayotenda. Hujaona, lakini unatumaini. Imani na tumaini vinaenda sambamba. Kimoja kinamtegemea mwingine, kimoja sio mwingine. Hata kama hujaona, kaa kwa kutumaini. Nakumbuka tukiwa wadogo, tumetoka shuleni au shambani, tumefika nyumbani, tuna njaa. Mama yuko jikoni anapika, sisi tuko sebuleni, wakati mwingine kuna vitu tunafanya vidogo vidogo. Tupo katika tumaini la kupata chakula, maana tunasikia jikoni panapikwa. Kuanzia sasa, isikie ahadi ya Mungu kwa sauti ya imani ikiwa inakuja kwako. Uponyaji unakuja kwako. Maombi uliyoomba juu ya watoto wako yanakuja kwako. Majibu ya maombi uliyoomba juu ya mke wako yanakuja, japo hujamuona akiwa amebadilika. Mume wako bado hajabadilika. Tembea kwa imani. Usikimbilie kusema mnaachana. Kuna kitu kinakuja. Baki kwa imani. Baki katika matumaini. Warumi sura ya 8 fungu la 25 anasema, lakini kama tukitumaini kile tusichokiona, tunakingoja kwa saburi. Hujakiona kwa jicho hili, kione kwa jicho la moyoni. Usiseme bado naona kuna shida, ila sema ninamtumaini Mungu anayefanyia kazi jambo langu. Ishi kwa mtazamo wa matumaini, ukijua kwamba ahadi za Mungu ni hakika hata kama hazijatimia. Tunapokwenda kuomba sasa, mimi sijui leo unampelekea Mungu jambo gani. Shikilia ahadi za Mungu. Shikilia ahadi za Mungu. Kaa kwa subira, kaa kwa kuomba. Kuna watu leo hii wanakwenda kupata majibu ya maombi yao leo. Kuna watu ambao wanakwenda kupokea uponyaji sasa hivi. Endelea kutuma ujumbe wako kwenye namba hiyo. Na wewe ambaye unaandika maombi yako hapo katika chatting yetu ya YouTube, maombi yako haya ambayo umeyaandika, sio kwamba nimeyaona ndipo Mungu akujibu, ila Mungu ameyaona kabla mimi sijayaona. Naona kuna watu ambao bado wanaendelea kuandika hapo. Wengine mpaka mmetaja majina ya ndugu zenu. Wengine mmetaja changamoto ambazo mnazipitia, ya kiuchumi, ya kifamilia, mgogoro wa ndoa, ugonjwa. Tazama huu jinsi ambavyo anasimulia changamoto ambayo anaipitia. Mungu ameshaona huo ujumbe tayari na anakwenda kutenda. Wako watu kadhaa ambao wametuma maombi yao. Nitasoma machache tu kwenye hii simu ambayo mmetuma meseji zenu. Nasoma tu meseji chache. Anasema, mtu wa Mungu, naomba uniombee, mume kanikimbia. Kijana wangu ni mlevi. Natamani sasa niwe na mume wangu arudi nyumbani. Tutakuombea katika hili. Mwingine anasema, huyu yeye ni ushuhuda. Anasema, asante pastor, napokea uponyaji. Mwingine anasema,
Mchungaji, Bwana ni mwema, naomba mnisaidie na mimi jinsi ninavyozidi kuomba ndio mambo yanazidi kuwa magumu kwangu. Nilikuwa napata shida kazini, nimehamia sehemu nyingine, lakini bado changamoto ndipo inazidi. Tutakuombea. Ukishaona hivyo unapambana na roho, sio mtu. Ndio maana hata uhame uende wapi, iko pale pale. Ikemee hiyo roho ambayo inakuwinda kila mahali. Nasoma tena. Huyu nitaruka jina lake kwa sababu sipendi kusema majina moja kwa moja. Anasema naitwa Dash, naomba mniombee Mwenyezi Mungu anijaze Roho Mtakatifu na niweze kujua maandiko. Tutakuombea. Anasema mchungaji, ninamshukuru Mungu. Niliandika wakati uliopita juu ya mtoto wangu ambaye alipotea miaka 3. Baada tu ya kufunga maombi yale, nilipigiwa simu, mtoto wangu amepatikana huko Moshi na tunapanga kwenda kumchukua. Natamani nitakupigia ili niweze kujua zaidi ushuhuda wako huu ambao utakuwa na baraka kubwa. Mwisho anasema mchungaji, siamini macho yangu. Wakati unaomba Jumatano iliyopita, nilidondoka. Baada ya kunyanyuka, nimeshangaa tumbo langu limepona. Nimekuwa na shida ya vidonda vya tumbo takribani miaka 2, lakini hadi pilipili nimekula, nimepona kabisa. Mungu akubariki sana. Na wewe unayetazama sasa, Mungu anakwenda kufanya kitu kwa ajili yako. Tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji huyu. Namleta katika mikono yako. Leo tumejifunza kanuni za kushikilia ahadi. Naomba ukapate kutusaidia tukashikilia ahadi, maana we Mungu ni mwaminifu. Kuna mtoto wako ameomba jambo fulani kwa muda mrefu sana, namleta mikononi mwako. Unapokwenda kumpatia majibu, mpe moyo wa subira akayaone matokeo. Ninamleta mtazamaji, tazama yule ambaye ameandika ujumbe wake pale katika YouTube channel. Ameandika maneno yake pale, anaomba kwa ajili ya mume wake. Kuna yule anaomba kwa ajili ya mtoto wake. Kuna huyu anaomba kwa ajili ya afya yake. Kuna huyu anaomba kwa ajili ya biashara. Kuna huyu anaomba kwa ajili ya kazi. Wote nawaleta katika mikono yako. Angalia ambao wametuma jumbe zao katika simu, wametuma jumbe zao mbalimbali wakihitaji neema yako kuhusu magonjwa na changamoto mbalimbali. Wote nawaleta katika mikono yako Baba, ukawatendee sawasawa na wingi wa fadhili zako. Kuna mtu amefungwa na nguvu za giza, kwa jina la Yesu Kristo naamuru hizo nguvu za giza ziondoke, ile biashara ikafunguliwe kabisa. Kuna mtu anapambana na dhambi fulani kwenye maisha yake, ameshindwa kuiacha. Ninaomba ahadi yako ikatimie kwake, ya kwamba utamuumbia moyo mpya ndani yake unaotii mapenzi yako. Baba, ukatende hili kwa utukufu wa jina lako. Wote waliotuma jumbe zao na ambao hawajatuma na ambao watakuja kuangalia somo hili baadaye, wote wakapokee kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana. Wale ambao mnaangalia kwa njia ya YouTube, share somo hili kwa kasi sana, kila mmoja alipate. Kwa kuwashirikisha wengine ni sehemu ya kushiriki kazi hii. Bwana